Naam, Mungu yu mwema na kila wakati Mungu yu mwema. Kwanza kabisa, ningependa kuwashukuru kwa kuchagua kutazama chaneli yetu. Wewe ni wa baraka kwetu. Ninayo furaha kuweza kufungua ukurasa huu mpya wa podcasti yetu mpya ya uchambuzi wa vitabu. Kwa uchambuzi huu, nitaangazia mambo kadha wa kadha na yale yaliyonivutia zaidi kuweza hata kutaka kukisoma tena na tena na mpaka kuwashawishi mkitafute pia ili mpate kubarikiwa nacho pia. Unaweza kuwa unajiuliza ni kwa nini tunachapisha na kupeana vitabu hivi? Basi, yote ni kwa manufaa ya Injili ya Yesu Kristo, ili kila mmoja apate kumjua Muumba wake zaidi. Na pia ni msingi wetu kama Kujua Ministries kufundisha neno la Mungu kupitia vitabu hivi. Muundo wa kitabu ninachoenenda kuchambua hivi leo ni katika kujenga imani yetu. Kitabu chenyewe kinaitwa Nyumba ya Imani. Kimeandikwa naye kwa neema Elizabeth Calvin. Anaeleza vile imani ni kama nyumba imara. Habari ya utangulizi, alafu sura ya kwanza, dhana yake na mpangilio ni kwamba unaanza na aya kuu kutoka kwa Biblia. Na aya hii ndiyo inazidi kufafanua kila sura ya kitabu hiki. Sura ya kwanza, aya kuu ni kutoka kwa Petero wa pili, mstari wa kwanza 5:7. Na aya hii inazo fadhila ambazo zinalenga kwa ukuaji wa imani na wa kiroho. Sura hii pia inayo hadithi ambayo inaanzishia somo kutoka kwa mwanamke wa Kiafrika. Kisha maswali ya kujibu, kuweza kushika na kutilia maanani vilivyo ulichojifunza. Fadhila zilizotajwa ni 7 na kila mmojawapo imepewa ulinganisho wa nyumba ya imani. Na kila wiki unapata kupamba nyumba yako ya imani na chombo kimoja kipya mpaka nyumba ipate muonekano wa kupendeza kikamilifu. Sasa basi, kilichonivutia zaidi na kunipendeza ni vile mwandishi Elizabeth anavyopata kuchagua chombo kimoja maalum, na hapo anakilinganisha na fadhila ya nyumba ya imani. Mfano mmoja nitawapa ni maarifa inayoendana na mapazia. Ama kweli, hii si ni hekima ya Mwenyezi Mungu? Na ile kufikiria tu vile tunahitaji kama wanawake kuwa na vyombo maalum katika kujenga nyumba yetu ya imani. Fadhila ya maarifa ndiyo tunayotumia kupamba kwa mapazia. Hivyo basi, baada ya kuokoka, huwezi kukaa kwenye nyumba ya imani na dirisha zilizo wazi. Umuhimu upo wa kuongeza pazia ili kupendeza na pia kufunika dirisha. Hii pia ina ulinganisho na kujifunika katika neno la Mungu. Unapoelekea kumaliza sura moja, kuna kazi ya ziada kama kukariri mistari. Kitabu hiki kweli naweza sema ni nguzo muhimu ya kukuza maisha katika Kristo. Na ndio maana nimeona vyema siwezi nyamazia uzuri na manufaa iliyoko hapa. Imenipa mtazamo mpya kwangu haswa kwa maisha yangu. Yaani hata siku hizi ninapopata kusoma kitabu chochote kile, lazima niweke ulinganisho wa maisha halisi na wa Biblia. Hata katika kusoma Biblia, lazima nilinganishe maandiko ninayosoma na maisha yangu sasa na vile nitaitumia kwa vitendo. Njia ya kupata nakala hii ni rahisi. Kuweza kupata nakala yako ya nyumba ya imani ni rahisi mno.
Unaweza kutupigia simu moja kwa moja au utuandikie ujumbe mfupi na utapata kusaidika. Pia, njia ingine rahisi ni kupakua programu yetu ya Kujua kwenye Google Play Store ili uweze kufaidika kwa njia ya kusikiliza. Sana sana, nakala hizi tunawapa kipaumbele makanisa ili kuimarisha wanafunzi na masomo ya kibibilia. Kwa hivyo, jisikie huru hata ukiwa na maswali kutuuliza. Tupo hapa kwa ajili yenu. Kwa kweli, umekuwa wakati murwa kuweza kuchambua sura ya kwanza ya kitabu hiki cha Nyumba ya Imani na Wewe. Ninatumaini mpendwa, umebarikiwa kusikiliza kipindi chetu. Hiki ni cha kwanza. Tarajia kwa vipindi vingine tukiendelea zaidi kuchangamua wiki ijayo sura ya pili. Kutoka kwangu, Sabalheri. Wananifahamu kama Swila Achoka. Asanteni.